Radio Pa FM Nguruzipa na 92.4 MHz inatangazia watu wote wa Nguruzipa na penginepo ya kwamba inaomba usaidizi ili kuboresha wala kutengeneza redio hii. Kwa hiyo tunaomba kwa watu wote wa moyo mwema na wa kujitolea kipesa ili kuboresha, kwani wanatuomba kiasi ya dola 300 ama 300 dola kusudi itengenee. Tunaomba tuungane, kwani mji usio na redio inakuwa katika giza, kwani huu changia kwa maendeleo ya mji. Kwa kuonana na wahusika Akwetu Matofali, namba yake ya simu 09 75 92 04 54, ama kwa Vodacom 082 039 65 99, naye Abel Songo kwenye 09 95 83 45 50. Tunaomba kwa watu walio mbali na Nguruzipa kutumia Airtel Money hizo namba wala mpesa. Afadhali msikose kuungana nasi kwa kutengeneza radio hii kwa FM 92.4 MHz imesainishwa na waongozi wa radio pa FM 92.4 MHz tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Abel Tsongo naye Muhindo Matofali ndio wameweka sahihi.